السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى ناكم تكي رحمة كيبنسي يتو بنا متومي محمد صلى الله عليه وسلم نكزنغوني katika imani kiyotu kwa kwenye duka la wholesale tumekuja kununua chakula baada kupata kilio kutoka kwa madarasa inaulelea mayatima inaujulikana kama Ashraf al-Islamia. Madrasa hii iko sehemu ya Kiwere, ni barabara ya kuelekea Kinango, ni sehemu ya mbali sana. Tulipopata kilio kama hicho ni sikitiko kwetu na ni masuhulia kwetu sisi. Tumeweza kuwanunulia chakula na akhiri kama hii imefanywa na ndugu yetu aliyoko Nairobi. Allah mbariki, Allah mtengeze mambo yake kama alivyofuturisha na kuwafurahisha mayatima hawa, basi na Allah tabarak wa taala amlipe kila la khairi, amtengeze mambo yake fi dunia wala akhira. Hapa niko na mama maarufu anaitwa Mama Beauty. Tuko naye kwa hili kwa sababu ndiye alionipigia simu kuhusu hali kama hii, na ustadhi yuko njiani anakuja kupokea. Maana yake hapa namkaribisha mama Beauty atupe neno la shukrani. Karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ningependa kutoa shukrani kuu kwa shekhe wetu Muhammad Obo kwa kuweza kuitikia kilio cha watoto mayatima. Kwa hakika nimepata hiki kilio chao na chikanisikitisha sana, na mtu wa kwanza nilofikiria ni yeye, na alhamdulillah kumweleza tu na akawa ni mwenye kuniita na kuja kunipa hii amana, na inshallah biithnillah itafika kwa salama. Na tunamshukuru pia mwenye alotoa, na Mwenyezi Mungu atamjazia pale alipopunguza jaza yake kwa Allah. Sisi hatuna cha kumlipa, lakini yeye ataona ni kidogo, lakini kwa Allah ni kikubwa sana, na inshallah jaza yake ataipata kwa Allah. Shukran jazila wa hadha, salamu alaykum.